Jamila. Yes. Kiukweli mtoto leo umenifurahisha sana. Na labda nikwambie kitu kimoja, ni hakuna mwanamke yeyote. Yaani kiukweli mtoto na vitu vyangu kabisa. Nakwambia msikie. Yamini mama hapa ni kwako, sawa? Na isitoshe hapa ni nyumbani, muda wote uje free, sawa? Jiachie mamangu, sawa? Okay. Na bwana nikwambie kitu kimoja. Hakuna mwanamke yeyote anaweza kuziba pengo lako hata siku moja. Umesikia? Yaani wewe ndio wewe tu, wife material. Nakupenda sana. Nakupenda pia baby. Oye, Jamila wewe utaniua wewe. Yaani hapo unaongea na wewe moyo wangu baridi. Yeah. Si mtoto mzuri sana. Hivi unajua kama ni mzuri? Kweli wewe mtoto ni mzuri. Aya, niambie leo atakula nini? Leo ugali na samaki. Kwangu mimi? Imeisha. Mimi ndio mwana nakupenda. Mama mtu. Jisikie huru sana, sawa? Mke wangu. Mke wako? Wewe usiniambie una mke. Msikie? Kaa. Aliniambia ana mke. Ambaye nilikwambia yule mdada ambaye ndo kweli baby, unisikia? Msifanye kitu naye chochote walai tena kwa mke wangu. Msifanye mimi nilikuwa tunamwelekeza tu mazingira ni kweli walai sijafanya kitu mimi. Chasambi. Hiki ninachokiona ni macho yangu au naota? Kwa hiyo unaamua kuniletea uchafu chumbani kwangu. Kwa mimi nikitoka wewe unaingiza wanawake. Chasambi, wewe kumbe ni mchenzi eh? Wewe ni chizi eh? Sio hivyo mke wangu. Mimi tu nilikuwa nasema hichi kitanda ndio kiwake nalia, kwa hiyo nilikuwa nakuja kumsaidia kutandika neti kijana. Dada mwenyewe ndio huyu. Chasambi, mbona kuniambia kama una mke? Basi unaniambia una mke. Kiongozi kuniambia kama ana mke, hajaniambia mimi. Mama, hebu nisikize. Si unajua mimi roho yako lakini si unajua, lakini nimekwambia yule mdada mwenyewe ndio kafanya hilo, lakini akiendelea kitu chochote walai tena mimi sijafanya. Walai tena sijafanya mimi. Kwa nini unanichukulia kichaa? Mimi ni hopeless. Wewe chizi eh? Mimi nakwambia mimi sijafanya, walai sijafanya kweli. Ama kweli fadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Kwa hiyo mimi kukufadhili kote ndio unaamua kunifanyia uchafu kama huu. Sasa toka nyumbani kwangu sasa. Baby. Tusifikie huko lakini jamani, nitaenda wapi? Sitafika mjini mimi hapa jamani. Ninakuambia toka kwenye chumba changu. Mama, hebu nisikilize. Mimi nakwambia walai nakwambia mimi sijafanya mimi, na mimi hapa unanifukuza naenda wapi rafiki yangu? Baby. Toka. Baby. Toka. Toka. Ni kweli kaamua kunifanya hivi Chasambi. Naumia sana. Hivi wanaume wote ni hivi au ni huyu tu?
Vipi mpenzi? Ukweli Zafe, mimi siwezi kuishi bila wewe. Yaani naishi maisha ya taabu sasa hivi, najuta. Umeshanisoma bwana. Yaani kimaisha naoishi sasa hivi ni sawa sawa kama na ile nyimbo asili aliyosema. Nateseka sana. Zafe, naomba unisamehe mpenzi wangu. Bado nakuhitaji, bado nakupenda. Hivyo una akili timamu? Kwanza nataka nikuulize jambo. Unavyoniona mimi, kwanza niangalie kuanzia juu mpaka chini, afu niangalie wewe. Zafe, tusifikie huko bwana Hebu nielewe basi, mimi kwanza nateseka mwenzio. Nilikufuga ukashindwa kufugika. Yaani wewe ni sawasawa na kunguru wa Zanzibar asiyofugika. Sasa basi sitaki uongoe kitu chochote. Yaani wewe ni sio type yako. Nenda kaendelee na ule kikaragosi chako ulichokiona kizuri. Ile mistake tu rafiki yangu. Nishakwambia mimi wallahi sijafanya chochote kitu yule. Wewe unanifanyia hivyo, mbona unakwenda kunitesa Zafe lakini? Sikiza Zafe, niko chini ya miguu yako. Naomba uniache. Usinifanyie hivyo bwana Zafe. Kwanza hapo ulipo wewe huna hadhi yoyote ya kuishi na mimi. Niache. Niache. Na usinifuatilie. Moshi ndugu yangu. Kwanza mimi niseme wewe ndugu yangu wa faida sana. Sawa Na pili, wewe mimi matatizo yangu unanisaidia sana. Nataka unisaidie jambo hili moja sasa hivi. Nilikuwa naombaje uende ukaongea na Madam Zafe. Mwambie Zafe moyo wangu toka niache, kiukweli sijielewi. Nampenda sana Zafe. Sawa ndugu yangu. Mwambie Bigi sasa hivi amekosa, amemsamehe Bigi wake. Hivi Bigi, wewe una akili kweli? Yaani wewe unakula kwa mwanamke, unalala kwa mwanamke, unaveshwa na mwanamke, kodi analipa mwanamke, alafu leo hii unakuja kumuingiza mwanamke kwenye chumba cha mwanamke. Ndugu yangu, mimi nimekuita hapo imadi unisaidie. Usije ndio unanipa tena lawama ndugu yangu. Mimi ni mtu ambaye najielewa, mwenye akili zangu. Siwezi nikakaa nikaona unafanya upumbavu afu mimi nikaa na uchekelea tu. Kipindi unamtongoza mimi nilikuwepo. I don't know. Ati unalala naye mimi nilikuwepo. I don't know. Sasa nisikilize ndugu yangu. Sisi tunaelewana. Kama unaona ni rahisi mpate mwenyewe. Mbavu. Mosti. Sasa ndio unafanya kitu gani? So mimi nakuita ndugu yako nisaidie. Wewe unataka kunisaidia. Unaondoka. Au kama unamtaka ule msiuseme. Na labda nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke hawezi kumkubalia mtu yoyote katika ulimwengu huu zaidi ya Bigi. Huyo Bigi ndo anampenzi, anamjua, anampenda. Wewe si mshenzi tu mavikunuka wewe unataka kumtaka mwenyewe demu. Ulikuwa unaona wivu mimi ninapokangiwa vimayai na kula mwenyewe na jilamba na nenepa. Wewe tena ukanichukulia mika chizi. Mbavu mmoja wewe. Kama unataka utajua mwenyewe. Bwana ndugu yangu. Sana. Ukundo kwetu jisikie kama uko nyumbani. Sawa. Ukishafika tu hapa. Ukiniulizia mimi ni maarufu sana mtaani. Wanakufahamu jina gani hapo? Nani mimi? Ulizia Musi tu nani. Wana muda mrefu ndugu yangu hatujaonana. Iko bwana ndugu yangu. Karibu sana. Ulikuwa ndugu yangu na wasiwasi. Nakupigia simu ikaipokelewe. Hamna tupo. Sema sasa huko sometimes mtandao unafanyaje? Unazingua. Unasumbua. Ndio sasa. Karibu sana mzee. Mimi nakaa kutoka hapo stand. Si unaona stand hapo? Kienda kwa mbele pale. Hadi kule. Na huku chini. Yaani ukishashuka hapa, ukifika pale mbele, ukaulizia driver bodaboda pale. Unapakuta nyumbani. Pale mbele. Sasa. Wewe haina shida wewe usijali. Isikie kama uko nyumbani. Kweli. Wanakuwa biashara nyingi sana. Sasa uko unakwenda mpaka saa 5 usiku. Saa 5 usiku.
Huko kweli mjini ndugu yangu. Hatari. Huko mjini. Yaani umeona watu kuna kiwanda cha tofali pale. Watu wanapiga tofali. Kuna mawakala, kuna vinini, yani kila kitu. Hadi tofali zinatengenezwa kwenye kiwanda kabisa. Hichi hapa, wewe unadhani kipo mbali, kiwanda kile pale. Ukishafika pale, ukishashuka pale kwenye gari, ukija ukisogea hapa kwenye kiwanda, ukipita hivi unafika nyumbani. Yaani njia hii moja kwa moja unafika nyumbani. Oh, sawa. Sawa. Kuwa na amani. Ukifika Mgundini pale ukiniulizia jina langu, ni maarufu. Sawa. Wewe ndugu yangu sijali. Sijali, kuwa na amani. Yaani kuwa na amani, jisikie kama uko nyumbani. Ni vipi lakini wanasemaje kijijini? Yaani wewe una salamu zako nyingi sana. Ana uona ile begi limeliona? Au kuna mizigo yako mingi, kuna mahindi, kuna viazi, kuna magimbi. Na mama anasemaje? Mama yuko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wiki hii amepata nafuu, ndio maana hata mimi nimepata nafasi. Nimekuja kukutembelea. Maana hapa nimeshindwa hata kumtafuta ndugu yangu. Mjini hali ngumu. Maisha bado magumu ndugu yangu. Acha bwana kaka. Maisha magumu ndio maana hata siwapigi bibi simu. Ndio. Ila nimekuita hapa. Mambo yakienda sawa mimi na hili taishi vizuri. Sawa, haina shida. Sawa. Bifatia. Shogangu kumbe uko huku. Huku karibu. Asante ndugu wangu. Kumbe ndugu uko huku? Nipo huku ndugu yangu, karibu. Unajua mwanamke mazingira siku moja. Wewe naye. Mimi mwenzio mambo hata siyawezi. Sasa udugu. Na jambo. Lilionileta hapa. Jambo gani hilo ndugu yangu? Wewe udugu wangu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho yani lazima nikushirikishe. Ndiyo. Shoga yangu pale nyumbani kuna handsome boy kaingia, kwanza kang'aa. Kapanda hewani. Yaani ukimwona nywele zake. Sijui Mwarabu yule. Kwa mshawahi kuzungumza hata siku moja? Mimi sijawahi kuzungumza naye, ila sasa nataka nimfuate yule mpangaji mwenzangu yule kakaangu. Nataka nikamwambie kila kitu. Akapiga ndogo. Kama kawaida. Anipigie pande. Mimi Mungu akijalia nahitaji nimuone huyo mtu. Utamuona wewe tena. Udugu wangu. Nitapanga siku kabisa. Sio kwanza niweke mazingira. Weka mazingira safi. Mazingira yakifiti, mimi nakuja kukuita uje umuone shemeji yako. Mungu awabariki sana katika mambo yenu. Mwenyezi Mungu akujalie ufanikishe nije nimuone shemeji yangu. Kulingana na umri wetu, tunatakiwa tupate watu wa kudumu nao ndugu yangu. Inshallah. Kwa jinsi alivyonika hapa. Nitafurahi sana. Mungu awajalie. Bwana mimi nikuache. Sawa, na mimi sikusindikizi, unaona hapa utanitia uvivu.
Kaka Musti. Niambie sister. Nakuona. Mambo. Mambo poa. Mzima kabisa. Namshukuru Mungu kumekucha. Yaani nimekaa hapa, najiona naona joto kinoma. Lakini mimi nilikwambia kakangu, nunua feni. Sasa sister, nitanuaje feni na umeme umekatika? Tuache, mimi najua wewe mbaili. Mimi nilikuwa nakuulizaje? Jana kuna mgeni nimemuona anaingia chumbani kwako. Kwani ni nani yako yule? Sister ushaanza. Wewe unataka ujue ya nini sasa? Kuna baya gani? Kwani mimi sinakuuliza tu jamani kaka. Okay. Yule ni ndugu yangu. Ametoka kijijini amekuja mjini kutafuta maisha. Sasa mimi nimetokea sana kumpenda yule rafiki yako. Astakafiru. Sister, sijuzi umetoka kukifukuza kile kifupi pale. Hata usinikumbushe bwana ale matapishi, achana naye bwana. Mtu wenyewe ananuka. Wewe nibembelezee bwana yule ndugu yako, sio rafiki yako. Sister, mimi nikimwambia unadhani atanielewa? Kwa nini usimwambie mwenyewe? Mimi naona aibu. Sasa mimi mwanamke bwana, hata kama nina hisia, nikimwambia sijui jinsi gani atalipokea hili swala. Na ndio maana nimekupata wewe kaka yake. Sasa sister, mimi nina wazo. Wazo langu hili hapa, jifanye wewe bubu. Alafu kama ulikuwa kwenye kichwa changu, ila sasa nitawezaje kuwa bubu? Sister, kwani huwezi kuigiza kama bubu? Ni bwana, siwezi bwana. Sikiliza. Basi, hapa cha msingi inabidi ujifunze uigize kama bubu ili niweze kumconvince aweze kuelewa. Kwa sababu nikimwambia hivi mimi kama mimi, atakuwa aniamini. Afuata niona mimi akili zangu zimeruka. Yule hawezi kusumbua kama utafanya mpango na upanga. Kweli? Kweli kabisa. Kwa maana kukubali sana kakangu na akili nyingi sana. Hatari. Kunywa soda. Sister yake. We kundumwe. Sister, hapo ndo unaponikosha mwenzio. Unajua mimi za kwangu hizi. Basi sister, hilo limeisha. Wewe niachie mimi pale. Hela hiyo kaka. Hela hiyo. Naiona hela sister. Mwekundu. Oh sister, ameisha. Sister yake. Wewe. Hatari hiyo. Sikia ndugu yangu. Nimekuita hapa. Na lengo la kukuita kwa ajili ya huyu dada. Huyu dada kanieleza sana kuhusu. Yaani ndugu yangu anatokea kupenda. Labda nisiongee sana nikaonekana mnafiki. Kuja nimwachie. Jaribu hata kumsikiliza. Sasa hapo anakwambia anapenda. Kuhusu swala la hela, ana pesa kibao. Atakubadilishia maisha yako. Sasa ndugu yangu, hivi mimi nimekuja hapa kukutembelea, kuja kuniunganisha na mabubu. Muki, kwani umekuja hapa kwa nani? Nakuuliza wewe, umekuja hapa unampata nani? Kufuata wewe. Unakula kwa nani? Nakula kwako. Wewe ndugu yangu, yaani umekuja hapa unashindwa hata kujiongeza? Au umekuja hapa una kazi wewe? Nisikilize nikwambie Muki. Ukisikia mjini ndo hapa. Miji mama kama ile ndio wenzio tunaishi nayo. Inakuendeleshea maisha ile. Hebu acha ujinga bwana. Kuwa kama mtoto wa kiume bwana. Wewe vipi? Hebu kuwa na akili kwanza, acha ujinga baba. Wewe mcho.
Anakwambia hivi, yaani maisha yako yatabadilika kuanzia sasa na kuendelea. Sisi tumeelewana? Ndugu yangu. Nendeni sasa. Umekula hata kusongea ugali. Sikia ndugu yangu, nakwambia kabisa, hapa ni mjini. Ujaje kushangaa magorofa. Sisi tunaelewana. Sawa. Fanya kile anachokitaka ili uweze kuishi vizuri. Sisi vijana wa mjini usione tunaishi tu hivi, ukachukulia poa poa. Sawa. Karudi shamba. Vipi wewe? Una shida gani? Wewe unaingia ndani kwa watu bila kupiga hodi. Sikiliza. Habari za kuingia ndani kwa watu bila kugonga hodi sio tabia nzuri. Hapa ni ndani kwa watu. Inabidi ukiingia wewe unagonga mlango. Wewe ndio ustaarabu. Sasa unaingia tu ndani kwa watu bila kugonga hodi. Ukimkuta mtu anavaa, ukimkuta mtu labda hajajistiri, au ukimkuta mtu anafanya mambo yake, je, utakuwa ustaarabu kweli? Msijapenda hiyo tabia. Kama hiyo tabia yako umezoea, naomba ife. Sio, umenielewa? Sikiza nikwambie. Wewe ni bubu, sio ni kiziwi. Nimesema hivi, habari za kuingia humu ndani bila kugonga mlango iwe mwanzo na mwisho. Naomba utoke. Nasemaje, mimi nachotaka utoke, uende nje. Wewe unaingiaje katika watu kama hivyo bwana? Tabia gani? Afu watu wengine sio wastaarabu kabisa. Unaingiaje katika watu kama hivi? Ukikuta mtu katipo katika mambo yake anajina niu. Muki ndugu yangu, sasa ndio umekifanya nini sasa? Yaani juzi mimi nimekaa na kuelekeza, kumbe mwenzangu uelewe chochote. Muki, shemeji kanifuata na kanielezea kila kitu. Unakuwa mpuuzi, unashindwa kujielewa. Yaani mwanangu, mimi nilikutegemea mjanja sana, lakini kumbe ni mshamba. Yaani nashindwa kuelewa kabisa ndugu yangu. Na usisikiliza ndugu yangu. Hata kama ungekuwa ni wewe sasa. Na mtu anakuja anaingia ndani, anafungua tu mlango bila kubisha hodi. Mimi angelikuta dipo uchi je? Au angelikuta bisi na nguo je? Hivyo mkeo ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo, ni kitu gani ambacho ukijui kwake? Au ni kitu gani ambacho akijui kwako? Wewe ni mtu mzima. Ina maana yule ni mwanamke wa kwanza kutembea naye? Au wewe ni mwanaume wa kwanza kwake? Hebu acha uchizi. Pale angekukuta ndio mngekuwa mmemalizana pale. Yaani mnamalizana kiume. Sisi wenzie sisi hatuwezi kuishi kijinga kama wewe. Na usipokuwa mjanja utaliwa wewe. Nisikilize nikwambie mwanangu. Mimi hizo habari unazoniletea sizo. Pale unapokaa mimi nalipa kodi, nalipa maji, nalipa kila kitu. Inabidi vitu vingine tusaidiane. Sisi tunaelewana. Sasa kinachojiri ndugu yangu, mimi ninachohitaji ukamwombe yule mwanamke sana. Kaa mpange apangike, yule mtoto wa kike hawezi kukushinda. Kaa mpange apangike, tena umlanga kamata unalamba.
Unalamba, unapiga vitu vyako, hiyo ndio heshima. Lakini ukiishi naye hivi unavyoishi naye, kuja kudharaulika hapa mtaani. Sisi tunaelewana? Sawa ndugu yangu. Unanielewa ninachokiongea? Nimekuelewa ndugu yangu. Sasa nakwambia tena, likijirudia hilo ulilofanya, pale unaondoka. Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Naomba uniahidi kwamba hutozingua tena. Sawa, nakuahidi sitozingua. Mimi ndio hivyo nakupanga ndugu. Yaani nakupanga kama ndugu yangu, uwe mjanja hapa mjini. Sawa. Sasa zingua. Afu uendelee uone kitakachokukuta. Sasa fanya ujinga wako tena mwanangu, aje kunishtakia alafu uone. Hiyo jao, kuwa mjanja kaka. Siwezi kuvumilia ujinga, leo ndo naenda kuua kila kitu. Kwa sababu haiwezekani mimi Zafe alinyanyapae aliache mpuzi tu mmoja naua, nasema nakamua. Haiwezekani. We Zafe! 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 We mbwa tu, na mimi niambi chochote. Kwa sababu kama kukupenda ulinipenda mwenyewe, wewe ndo kaanza kunifukuza kwenye nyumba yako. Mwanamke mwenyewe nilikuonea huruma. Wewe mwanamke gani kibonge? Mimi kibonge. Watoto nataka tuzae watoto vindululu sasa. Wewe si mpuzi tu, mbwa na kunywea bia leo. Unanifukuzaje mimi ni samboi? Unanichukulia mimi boya chizi kitu gani? Mbwa wewe. Mwote mbwa wajirani mnabweka tu. Black Shine Ninja Master Kung Fu. Uniambii kitu. Nakwambia uniambii kitu. Kwa sababu nisikilize wewe. Nisikilize mbwa kachoka. Sijui umenielewa? Wewe mwanaume gani usije kukatalia? Nimekwambia sikutaki. Sijui umenielewa? Hivi wewe mimi wa kukufumaniwa na mwanamke ndani wewe? Mwambie madamu tumemchoka. Kila mda anaongea yeye tu. Black Shine Mamba wewe. Naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa. Wewe ni mbwa tukambwa hivi. Ondoke hapo. Mimi mbwa baba yako. Umesikia Zafe mpenzi? Samahani sana. Milo inaniuma bado kuachana na wewe. Kweli nimekuja mke wangu nisamehe. Nisikilize Bigi. Sijui tumeelewana. Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki makelele na wewe. Nishakukataa sikutaki. Anijibuji. Anichukuliaje mimi? Nisikilize mke wangu, mimi nakupenda sana. Sawa? Na mimi huko naumia kuacha Zafe. Nipende Bigi wako jamani Zafe. Sasa nisikilize. Ushanitukana sana, nimekusikia. So tunataka nilikuwa sikusikii uko ndani. Kwanza unaniharibia siku yangu. Niko na mpenzi wangu ndani na budika naye. Nishakwambia sikutaki, ujue kukataliwa, mimi sikutaki. Nenda kamfuate yule mwandazimu mwenzio. Toka nyumbani kwangu. Zafe. Uniambii kitu hiyo la kuchana tunakuacha tu, simshapa tu. Ndio banyani la kuacha. Nimekuambia sikutaki Bigi. Wewe mwanaume gani usiyojua kukataliwa? Tena unanitilia kelele hapana wapangaji wenzangu. Sijui umenielewa
na naondoka na sirudi. Na sirudi na utanikumbuka sana. Utanikumbuka. Nasema toka. Ndio. Toka wana kukatalia jamani, toka wana. Shetani mkubwa wewe, sio kwa na haya. Yaani wewe mimi nilikufadhili ukaniona mimi sina maana yoyote. Sasa mimi mbwa, mimi kibonge, sina maajabu. Haya, kilichokuwa sasa hivi kitu gani? Muangalie. Pumbavu wewe. Hivi nilichokiona kwa macho yangu nilichokisikia ni sawa au? Kwa sababu kwa ninavyojua mimi siku zote kwamba wewe ni bubu tena usikii. Sasa inakuwaje nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu na kukusikia kwa unazungumza na mtu? Kweli mpenzi wangu, hii sio bubu. Namaanisha mimi sio bubu, ila tu nilipokuona siku ya kwanza nilitokea kukupenda. Kwa hiyo niliwaza nikikwambia hivi ninavyosikia naongea nini, nilisi utanikataa, kwa sababu inakuwa ngumu sana kwa mtoto wa kike kumtongoza mtoto wa kiume au kueleza hisia zake. Kwa hiyo ndo maana mimi nilitumia niwe bubu kukueleza wewe hisia zangu. Sawa. Sasa hapo ndo nimekuelewa. Kwa sababu mwanzoni sikukuelewa kabisa. Mimi nilikuwa najambua kwamba wewe ni bubu. Mtu ambaye hauna uwezo wa kuzungumza wala kusikia. Na hata hivyo, mwenyewe nilikuwa napata wakati mgumu sana. Nilikuwa nawaza nitawezaje kuishi na wewe hali ya kuwa huwezi kuongea wala kusikia. Lakini nafurahi na nashukuru Mungu sasa hivi kutambua huo ukweli. Kwa wewe sio bubu. Nifurahi sana kusikia hivyo. Unanipenda? Napenda sana. Kwa hiyo leo tunapika nini? Kuhusu chakula, mimi sitaki upike leo. Ila kwa furaha yangu nilikuwa nayo, nahitaji tutoke. Ndio. Poa.